wadau ni aje mkufresh mko sawa mimi niko fresh kabisa karibuni tena kwa another episode of shots by Runyu na kwa hii show kwa hii series tunavaga vitu shots na tunapeana story kwa ufupi no wonder the name shots by Runyu ni mjanja umeshika hiyo kama uje subscribe make sure umesubscribe tuendelee na stories ndio yes, zingine zinakuwa na lessons zingine hazina niko place inaitwa State Gardens Karen. Tembea, tembea ujione mambo vile inakaa. So leo story yangu si ya kitambo sana. Hii ni story ya 2015. So 2015 imejichocha. Unaona? Kuna kadem fulani hivi na katia katia mazejo. Alafu kuna ile excitement ya unataka kumpeleka out, you know, umchoche vile unajuaga. So tukapanga fiti by yeye tulikuwa tunapenda swimo sisi wote wawili. So nikampeleka place fulani inaitwa BTL. BTL Kuruiru. So kumpeleka BTL. So nile sile nataka kujichocha nimuonyeshe pia mimi score game same chache lazima pia ni score points. Kama nampeleka base to dishi, to swim, to bangaize, to have a good time, you know. Cool kid lazima acheze kai yeye. So tukamwa saa ndo kijana amejichocha umeishia. Nafika pale, ame swim. Kitha lunch kafika. Nilikuwa jua likuwa penda chipo. Chipo kuku. Yote ime likuwa taka kula chipo. Kuku. Nini aliitisha? Drink alikuwa taka cocktail juice. Kompensawa, haina pressure. Chinyana nakula ndio mi, ndio mi nakula. So tukaitisha. So kuletwa. Mimi nilikuwa addict wa kahawa, so mimi nilishadi kahawa. So ule mwenye alituserve alileta plata ya chipo, alafu kuku on the side. Hapa kando, akakuja na kabol kadogo, ka porcelain bowl. Ndani, kulikuwa na kitu fulani, kalikuwa kanakaa, ilikuwa inakaa nini, nikaka spice, hivi kinjaro. So si mimi nikutu zile na manja mzaa, mimi nataka kuimpress udem. So tumesaviwa, imeletwa, pia imeletwa yake. Yako mitisha. Yako melitoka hawa. So mimi kwa nini kwa manjaro zangu tu nikamu. Wacha ni chachishe. So nikachukua kale ka towel. Kaika vizuri. Niko tayari. Nikachukua fork. Nikuku nini. Kachukua mkono. Nuna kale ka bowl. Nikachukua tu kidogo. Nika sprinkle. Kale kumbali nini. So nika sprinkle jia chipo. Sasa ndio niko sawa nikamwambia tuombe. Tukasema prayer. Ame Mungu asante kwa chakula. Tukaanza kudishi. Nikachukua fork. Kadunga chipo hivi nikaona kwa mdomo. Wa. Unajua nini lieka kwa chipo? Mimi sikuwa jomora chipo ila test kahawa. Maze chipu ili kwa test kahawa, man. Ino shindo, hizi ni gani, man. Hizi ni form ni gani. Do you can hit? Bro. Kale ka postlet kaliletwa. Maze kofi ililetwa. Kofi ime kwa hiyo. Kwa hiyo kazani kadogo. So maze nime sprinkle kahawa. Jia chipu, man. So maze nile kucheza chini. Ndiyo nisinyechani mechoma. Nikacheza chini, nikacheza ndogo, kahawa yenyewe hata maji ikaletwa, nikakunywa tu maji empty, just taki anza kujiuliza. Si niliona umeweka kitu kwa chipo, mbona tena unaweka kwa maji? Maze wacha nikwambie niliaibika. Nilibika hiyo time, and I think alijua. Wewe wame njirewe, ulijua hiyo story, ulijua nimejibisha but tukacheza chini. Maze kwa ulijua sandi sana, huku ni bafua. Kama ulijua maze ukacheza chini, usijali ni boy child, alikuwa try kuscore ma points, so ameonyesha na vile. Kumbe hiki tunafanya hivi, teneka kwa chipu, ilikuwa kahawa. Wadau mazivo ndo nilichoma. Sifu zee alikula tu chipu yake kawaida. Hakunywa juice yake kawaida. Alikumisha cocktail. Tukacheza chini sana, but tulikuwa tu day 250, libamba, ilishika. Apart from that one thing. Na hindi kitu nililani. Nasijaji fanya mjuaji tena. By the way, I know you're watching this. Asante sana juu kunichomea.
na kama ulijua ulilenga hiyo story kabisa, atukoi ongelele hiyo story ever, na kama hukujua. Boy child alikuwa try to score points. Alikuwa cheza kama cool kid pale mazee, katandika chini. Na hindi lesson ile la niyo time. Ukaienda mahali. Whether ni hoteli, especially hoteli. Mazee zile vitu zinaletagwa kwa meza. Uliza kama ujui. Uliza ni nini, usijifanya bro, cheza ndogo. Kama ujui kitu inafanyika ganini, ama ni ya kufanya kazi gani. Uliza, usijichome. Usiende kuweka kahawa kwa chipo. Kazi ile vitu nilienda kufanya kwa hiyo hoteli. Yeah man, hey, watu wengine naona wanaoga na ile maji ya ndimu ile ya, wanakuona kunywa maji. Please uliza, usijichome. Ya wadau, story ya leo imefika hapo. Shukran sana kama kawaida. Subscribe kama hujisubscribe. Learn lesson. Sawa? Na wewe mwenye alikuwa amepeleka date. Na huko nichomea na ulijua story. Asante. Kama hukujua, hiyo ndio kitu ili happen. Niambie kwa comment section. Nini ushaifanya kitu ya ufala sana mbele ya demi kakuchomea ama mbele ya chali? Whoever it is. Sawa? Subscribe kwa channel kama hujisubscribe, share na mabeshte comments. Kama kawaida, hii ni shots by Sa. Runyu, shukran sana. God bless. Hey, mazee.